We express our profound sorrow to his wife, family and loved ones, as well as to all Kenyans who have been horrified by this heinous murder meant to subvert our democracy. They are not feeling safe as commissioners and indeed even the staff of the IBC. And we demand that they be granted proper security. Nimehuzunika kuona kwamba yule alikuwa mkubwa wa usimamizi wa IBC kwa upande wa mitandao, ICT, amepatikana leo ameuawa. Kwa hivyo tunataka tujue IBC kama watahakikisha uchaguzi unaokuja utakuwa wa haki. Na mshtuko mkubwa sababu alikuwa anapanga mambo ya uchaguzi na tunasikia ameuawa. Tunaambia polisi tafadhali eleza sisi sana nani anamua huyu kijana.